morning people, ni Kendi tena. Na tumerudi hapa kwa shosho kama vile tulisema tuwekee shosho biashara. Na thank you so much kwa Godwin sticker. Thank you so much Godwin sticker for to send tumulie shosho biashara. Thank you so much. Unajua kuweza kutuma mtu si shosho yako, umjui mahali na ujui mtu yote, but kwa hii economy unakuja unatutuma kwa mtu, that is God sent. Thank you, na Mungu akufungulie biashara zako na aweze kuonea neema ikuje kama alipopote unapotembea. Na hii negativity inaweza kukaribia. Mungu akubariki na kuinua mahali popote huko. Na Mungu asimame na njia zako zote, naweza kukubariki. Kitu unaweza kufungulia shosho hapa, expand and expand your kingdom. God has said, kama ni biashara uko nayo, expand beyond the recognition. Niweza kushikia watu wengi. Mungu abariki njia zako, na kama kuna maadui wenye wakufikia mahali, God stand na wewe. Hata kama kuna negativity yote, afunge mtu wa neema kama wewe aweze kubarikiwa. Na katika hii njia kuna kitu moja mimi usema, ukisimama na Mungu usiweze kucomplain fulani na fulani. Ulizaliwa siku yako na Mungu ako na neema, na najua sababu yenye alikufikisha mahali penye huko. Ukitutuma, umetutuma tuguze watu wenye kuna mahali penye wamekoma kidogo, tunawainua. Hatusemi ukuje ufungulie mtu eti empire. Kuweza kuanzishia mtu ni kama neema, kuanzishia watu wa Mungu ni kama neema. Kwani kuanzishia shosho hapa ni baraka kubwa sana, kwani shosho ataweza kila siku sasa hata irudi shambani. Imagine shosho na mguu wake anaweza enda kwenda kwa shambani, lakini mahali popote penye kama penye Godwin yako, ameweza kutumwa na Mungu, ameweza kumuinua shosho, na kwa neema hii na baraka zenye shosho ataweza kumpa, na pale penye Mungu wako atasimama na njia zake zote na zitafunguliwa. So naweza penda shosho kuuliza, shosho, unasikia aje juu? Tulikuja watu wenye tujui. Godwin sticker. Thank you so much. Na Mungu asimame na njia zako, naweza kukubariki. Unaweza ona Ezereme kama vile unasikia, unaona ile furaha shosho. Nafurahi sana. Asante sana. Unaona furaha shosho. Unaona ukitouch mtu wa Mungu hapa nje, haijitamani wapi umetoka, haijitamani tunasema njia zako zimefungwa. Hivi ndivyo njia zako huanza kufunguliwa. Na acha nikwambie, vile tumetumwa hapa, neema ya Mungu itasimama naye na atakuwa anaona miracle blessing za Mungu. Na unaona furaha shosho mahali penye yako. Akujui mahali, hakusitaji kutukudumishwa asanti. Simama na njia za Mungu, niwaambie Mungu kuwa baraka zangu kwa maisha yangu. Na mimi nashukuru sana kama vile watu niamini mimi wenda kila mahali, I'm preaching the word of God. Watu wenye wanasikiza the right way wananisikiza. Watu wenye wana pia kukampeni, hebu oneni neema za Mungu zenye zinasimama na watu wa Mungu. Mungu anasimama mahali popote, anatuma mtu yote. Usisimame ukicomplain serikali. Ulizaliwa si peke yako bila hiyo serikali. Simama na Mungu, na Mungu atasimama njia zako. Na nashukuru sana kwa hii kazi, na imekuwa baraka sana kwa shosho. Na najua shosho ataienda tena shambani. Na najua tukikuja kama miezi 5-6 huko utakuwa imekuwa kazi kubwa kwa neema ya Mungu. Kwani hii kazi shosho ni kazi ya watu wa Mungu wametumwa. Anaitwa Sketa Godwin. Na wengine wametumwa na watu wa Mungu, ndio wametumwa kuja hapa. Na ndio wamekuinulia kazi. So, kama vile anasemwa Kristo wote, si wa Kristo wa Islamu, mtu yote anaamini Mungu yupo. Usihitaji kusimama sibu na complain. Simama na Mungu, unajue Mungu anatumwa na mahali popote. Na kuna mtu mwingine kama Mungu, kwani Mungu ni neema katika maisha ya watu wote. Na naweza sema, hebu kwanza tuanze tuombei kazi. Mungu, tunakuja mbele zako na kushukuru. Asante sana kwa kunitumia niwe chombo cha baraka katika wanao Mungu wangu. Thank you so much Mungu, simame na shosho anapofanya hii kazi. Kipe neema, expand beyond the recognition. Usikubali tena Mungu wangu wa shosho aweze kurudi shambani. Simama na yeye aweze kusimama na sikai kosa chakula chochote Mungu. Watu wote wametutuma. Godwin
Keta Mungu mbariki mbariki na expand biashara zake mahali popote, hata kama adui anapoinama chini anajaribu kumfunga, Mungu muinue na mpinga na utume malaika wako. Mungu wangu amlinde. Mungu wangu wewe ni wa neema na utukufu, na usimame na watu wako na ubariki kazi ya Shosho kwa miaka yake yote, niwe kazi yake ya neema na baraka. Mungu, thank you God kwa kunitumia kuweza kuleta furaha kwa watu wako. Mungu asante, asante kwa neema na utukufu. Simama na sisi wanao Jehova Jire tunapokulilia, nitume kwa wengi na wengi niweze kuwaona. Mungu wangu, thank you na thank you so much. Amen. Mbarikiwe sana. Na kitu yenye tutafanya zaidi, tutaonyeshana kazi ya Shosho yenye tumeanzisha. Ujue hata ukituma kitu kidogo, hadi tamanche watu, inaguza mtu. Usifikiri kufungua kampuni ndio inainua watu. Wa Mungu wanahitaji tu kitu kidogo ndio wainua mali penye wapo na iwape hope. Kwani Shosho ako hapa na hii ni hope kwa neema yake. Sio tunaweza tumenunua cabbage na several things na vitu zingine kama mambosho. Hizo vitu ziko expensive sana kwa soko, but kuna mama Mungu watu. Mama Mungu amesimama nao. Guys, barikiweni, barikiweni mnapoona video na products zenye ziko tumenunua. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Tunazoonyesha vitu zenye tumenunua. Na Mungu asimame nao na aweze kuwabariki. Na watu wa Mungu, asante sana kwa kuniamini mimi Kendi. Nikienda kwa mtandao watu wengi ukuja wana ni rich mimi Kendi. Thank you kubariki kukuja kwa njia ya familia yangu. Nimeamua kusimama kwa baraka kuwa example ya mayuvu. Usisimame uweze kujionyesha video za bila nguo. Simama ufanye kazi ya Mungu na Mungu fungua mahali popote na mahali. Usijali ni wapi unaenda. Sikiza sauti ya Mungu na Mungu atajibu. Mimi usimama kila asubuhi nasikiza neema ya Mungu. Sitaki kusema eti nikisaidia nitakajirika ninunue gari. Baraka ya ule mwingine ndio inakuletea baraka kwako mahali kwenye huko. Mungu asimame na sisi na tubariki. Na Mungu awe na neema. Na thank you God kwa kunitumia watu wenye wameweza kuja katika hii kazi. Asante sana Mungu kwa kuweza kusimama na mimi. Juu mara nyingi ninapoenda kuhubiri, ninaposema, watu wengi wanaamini. Na kidogo tu ndio mpinga. Lakini baadaye wanakuja kuona neema zangu. Kama ugomo kuna kitu mbaya kwa maisha yako, unaona imekwama. Hii ndio njia ya kwanza ya maisha yako kwanza kufunguliwa. Usiseme je huna kazi za kufungulia mwingine. Kwanza fanya mazuri na Mungu anafungua empire yako baadaye. Kwanza kama kuna magonjwa, unaomba Mungu akuponye. Mungu mpe shukrani, ndio Mungu atumane dawa zenye zitaweza kuponya maisha yako. Katika njia ya maisha na ya Kristo, be good, yani maisha ni kupendana. Usipende eti mtu yote mwenye umezaliwa naye. Kila mtu mapenzi na watu wanaamini Mungu. Hakuna uadui kwa njia za Mungu. Kila mahali ni mapenzi na neema. Ukitaka kufungule peana utaona baraka za Mungu. Saidia na utaona neema ya Mungu. So shuka kwa mkuu na kitu mwisho nataka kusema juu. Mimi naweza ongea, mimi huongea. Unaweza ongea na kifuyu. Please comment in a peer to support in GZ, it is a honest way.